nashukuru kwa sababu rais hajakuja mikono mtupu. Amekuja na cheti cha mashamba, title deeds, zaidi ya 1030. Hapa tumekuwa na viongozi, tumekuwa na serikali katika nchi yetu ya Kenya. Lakini hapa madaraka nyinyi mmekuwa na mashamba ambayo sio yenu kwa sababu hamjakuwa na vieti vya yale mashamba. Lakini siku ya leo, William Samoei Ruto, kwa kutimiza ahadi zake, amerudi hapa daraka na akakuja na zile title deed. Huu jamaa ni wa heshima. Na ndio maana rais wetu ameheshimika na nasifika duniani kote. Mlimuona pale Ufaransa akiongea, wananchi wa Faransa wote wanapiga makofi. Akienda pale African Union, wote wanasema kwa kweli huyu jamaa ni zawadi kwa Afrika yote. Na zaidi ni zawadi kwa wadharaka hapa Ukambani. Na tunajua kwamba Wakenya wamekuwa na hali gumu, haijaanza leo. Lakini rais wetu amesema kwamba atatatua yale mashida ambayo imetugombea sisi wananchi wa Kenya. Lakini kuna wale ambao wanaona rais akipiga hatua moja mbele karibu anatatua shida zetu, wanakuja wanasema maandamano. Tangu lini Wakamba nyinyi mkaanza kung'oa reli? Hiyo maneno utakubali kweli? Nyinyi mnajulikana mambo ya kung'oa reli kweli? Sasa hii mambo ya kung'oa our expressway pale Mavoko, hiyo ni mambo sisi tutakubali? Lazima tuyakatae kwa moyo wote wetu kama watu hapa Ukambani. Kwa sababu hii serikali iko hapa kutusaidia kutoka kwa zile shida ambazo tumekuwa nazo. Tunashukuru kwa sababu siku ya leo Mheshimiwa Rais ameweza kutimiza ahadi moja yake na atatimiza zingine nyingi hapa katika hadharaka. Na tunajua kwamba katika nchi yetu ya Kenya ataweza kutatua mashida yote ikiwemo ushume, hali ya gharama ya maisha kuwa juu itateremka kwa sababu Rais Ruto anashughulika na Wakenya. Rais mgani tena mkamuona within 1 year ameleta cheti 30,000. Siku ingine gani mkaona rais anakuja kila siku kushirikiana na wananchi wa kawaida? Huyu rais wetu ameshinda. Rais tunakushukuru. Tunaomba ukanyangie pale. Wale watu wa maandamano nao tunataka kuambia sisi hatutakubali kamwe mambo ya maandamano nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu sisi tunataka maendeleo na sio maandamano.